Asante sana Abula Ahmed, naweza kukupata kwa njia safi kutoka katika makao makuu ya michezo ya Tong Il Modo, ambapo kwa kweli timu hii inanoa makali yake ikijiandaa kwa mechi ambazo zinaratibiwa kuchezwa mwishoni mwa mwezi wa nane, ambapo ukiweza kutazama hapa nyuma yangu ni kwamba vijana kwa wasichana wote wametia bidii huku wakinoa makali yao na kukua na matumaini kwamba watakapotoka hapa nchini kwenda nchi ya Korea Kusini, basi wataweza kuwasilisha timu ya Kenya kwa njia safi. Na sasa anayeungana na mimi ni rais wa shirikisho la mchezo huu ambaye si mwingine bali ni bwana Clarence Mwakio, ambaye moja kwa moja ameweza kuwa hapa tangu michezo hizi zianze hapa nchini na kufikia sasa anaijua hadithi ya hii timu. Bwana Clarence, asante sana kwa kuweza kuungana na Switch TV. Tukianza kwanza, hii timu nini haswa ilifanya mwanze mchezo wa Tong Il Modo? Mchezo wa Tong Il Modo tulianza kwa vile tuliona kuna sababu nyingi za kufunza vijana wetu mafunzo ya self defense, kwa vile kwa njia kubwa sana vijana wetu wakijifunza skills za self defense, pia kuna mafunzo ya character education ambayo yanasaidia kuwa na focus katika maisha yao. Na vile vile mchezo huu pia una mashindano mengi ya kimataifa, kwa hivyo tunakuza vijana wetu kuwa wachezaji wa kimataifa. Na vile vile pia ukitrain martial arts pia unaweza kuwa mkufunzi wa self defense kwa sehemu mbalimbali hapa duniani. Wengi ambao wangependa kujua haswa tofauti gani iko kati ya mchezo wa taekwondo na Tong Il Modo? Mchezo wa Tong Il Modo ni tofauti kwa sababu mchezo huu unajumuisha techniques mbalimbali. Hapa ndani utapata kuna techniques ambazo utazipata kwa karate, taekwondo, judo, aikido na kung fu. Kwa hivyo mchezo huu unaitwa unified martial arts kwa kimombo, na inamaanisha kuungana pamoja kwa techniques mbalimbali kuwa na martial arts moja ambayo watu wote wanaweza kutrain wa umri mbalimbali, watoto wadogo ati na pia watu wazima wenye umri mkubwa kabisa. Ukiangalia sasa matayarisho ndio haya yanaendelea, basi kufikia sasa unaweza kusema nini kuhusu matayarisho ya hii timu ya Kenya? Matayarisho ya timu ya Kenya yameanza kupamba moto. Kama mnavyojua, Tong Il Modo Kenya team iko katika top 3 teams in the world. In fact, Kenya ndiyo nambari mbili kufuatilia Ufilipino. Kwa hivyo stakes zetu ziko high sana, na tulianza kutayarisha timu yetu miezi iliyopita. Sections za teams zingine ziko Nairobi, upande wa magharibi pia, na hivi karibuni tutajumuisha timu yote kwa pamoja waweze kuingia katika kambi, alafu ndio waweze kunoa makali kabisa ili tuweze kupambana na zile timu ambazo tunatarajia kupatana nazo Korea Kusini. Mwisho ni kwamba saizi ukiangalia timu yetu ya kandanda iliweza kuenda Misri wakaweza kubanduliwa, timu yetu ya voliboli tena ikaenda Misri ikabanduliwa, timu ya vijana wasiozidi miaka 20 wamo nchini Brazil tena au pia wanashindwa huko. Labda hii timu yako inaenda Korea Kusini, unaweza kuambia nini mashabiki wa michezo hii? Kitu naweza penda kuambia mashabiki wa michezo Kenya kwa jumla ni ukiona mashindano si lazima ushinde. Of course tulikuwa tunatarajia timu zetu za mpira na pia voliboli zichukue vikombe. Kongole kwa timu ya voliboli kwa vile ilipata pia silver, which is good enough. Na pia timu yetu ya kandanda ni vizuri iliweza qualify, na wamejua ni nini wanaweza kurekebisha hapa na pale ndio tuweze kusonga to the next level. Lakini vile vile katika matayarisho ya timu yetu ya Tong Il Modo, kama vile tumekuwa tuki perform kimataifa, tunatarajia matokeo bora katika mashindano hayo. Lakini vile vile mashindano huwa huwezi jua kutakuwa vipi, lakini timu yetu iko shwari kabisa na tunatarajia kuleta ushindi katika nchi yetu ya Kenya na bara la Afrika. Asante sana Rais Clarence. Hapo Abula, huyu ni rais wa shirikisho hili, ambapo moja kwa moja anasema kwamba sasa timu hii imekuwa ikifanya matayarisho yake kwa njia vyema, na sasa wanatarajia kwamba watakapokuwa wanatoka hapa nchini wakati mwezi ujao, basi wataweza kujizolea alama na medali tofauti tofauti pale nchini Korea Kusini. Abula.